Yeah.
Tunakuabudu peke yako Bwana. Wewe umetukuka. Umeinuliwa Yesu. Uinuliwe Bwana, Jesus. Wewe ni mtakatifu Bwana. Hallelujah.
unasaili. Wewe wasaili Yesu. Unasaili kuinuliwa Yesu. Ewe wasaili Bwana. Kupokea sifa na utukufu. Hakuna mwingine kama wewe Yesu. Tunakuinua, tunakuabudu Bwana. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Kuabudu Bwana,
ninakuinua Yesu, hakuna kama wewe Bwana. Uinuliwe Yesu, uabudiwe Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu Bwana, ninakuinua. Hallelujah, we worship Jesus.